Akili, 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 Akili. Our health is so important. Niliwahi kuwa mtoto mdogo, mwili ulikuwa mdogo. Nilikula na kulala siku nzima, sikuongea hata kidogo. Kulala au kubebwa tu, angalia kuna huku, furahia rangi nzuri. Nakuwa kila siku, nakuwa kila siku, nakuwa kila siku. Sasa natamba kila sehemu, wakubwa nao na warefu. Naanza kutembea, halafu nakimbia, hawezi kunikamata. Jino moja na sasa mawili, naweza kula vyakula vingi. Nakuwa kila siku, nakuwa kila siku, nakuwa kila siku. Nimelala vizuri, mwili umepumzika kweli. Sasa niko tayari, muda kwenda shule, kukuza ubongo wangu ukue kila siku. Na nywele nyingi kichwani, sijui nini kingine kimekuwa wakati nimelala. Nakuwa kila siku, nakuwa kila siku, nakuwa kila siku. Najua bado nakuwa, natamani kuwa mkubwa. Nikila mlo kamili, nikacheza na kupumzika, nitaendelea kukua kila siku, nakuwa kila siku. Akili! Jinsi ya kupakua apps za ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.